Saidia. Na tulipokuwa na mambo kule Tanga tuliomba tena hapa. Mungu atusaidia. Huko ndio kuipenda nchi. Panapofika jambo la pamoja tunashikana mikono pamoja. Tunasema jamani sisi ni nchi. Tunasimama pamoja wakati mgumu. Hiyo ndio maana ya nchi. Kwa hiyo kwa namna hiyo nitakuatia moyo kwamba dunia imeamua kusuka lake jambo, inataka limwagikie kwenye nchi za Kiafrika, lakini kuna watu waliopewa macho na Mungu wameshaona. Wale watu wamegoma kusujudia kile kilichopangwa. Na mimi nataka nimwambie mtu, sikiza niseme kwa neno la Bwana, kwenye mataifa yatakayoporomoka kwa sababu ya agenda iliyotengenezwa na mataifa ya nje, Tanzania haipo. Nirudie tena. Kuna mataifa yataporomoka kwa sababu unacheza mziki ambaye biti yake hujaitengeneza. Yatacheza mziki ambao tuni yake hujaipanga. Wamepanga kule kwa ajili ya makusudi yao. Mataifa makubwa wakileta jambo ni ili nchi zao zibaki juu na zingine ziporomoke. Na hivi ndivyo mambo yanavyotokea, hivi mambo ya magonjwa haya ni ili nchi ziporomoke. Nikupe mfano, kwa mfano. Mfano mfupi tu. Ambao mtu anisaidie kupiga hesabu. Mfano tu. Huu ni mfano tu. Kwa mfano tukasema tuchanje wote. Unajua mimi nilikuwa naambia watu mahali nasema hivi. Si mnishukuru. Chanjo zimekuja 1,000,000 si na 1,000 ngapi? Watanzania wako wangapi? 1,000,000. Wangekuja wote mngewadhibiti. Kila mtu anasema nipe na mimi. Si mnishukuru angalau mimi nimwambie wengine subirini kwanza. Hebu jaribu kuwaza kama kila mtu anataka naweza kufa wakati wote. Ziko wapi chanjo? Ziko Msewe, afu akamwagika wote. Si watakuweni? Angalau nishukuru mimi kwamba nimwambie wengine subirini kidogo. Kwa hiyo unaweza kufikiri Tanzania ni nchi ya kawaida kama zingine. Hii nchi sio ya kawaida. Niamini mimi. This country is not like other African countries. Sio. Nchi hii watu wake walikwenda kupigana vita Msumbiji. Wakamwaga damu zao kuikomboa Msumbiji wakati ile wa Renamo. Watu wa nchi wakaenda kupigana vita Namibia. Pigana vita mpaka Namibia ikakombolewa. Botswana, Angola, Rhodesia ambayo ni Zimbabwe ya leo, South Africa, Zambia. Yaani kila mahali yani tulikwenda sisi. Na hii nchi yetu ilikuwa makao makuu ya nchi za ya ukombozi wa kusini mwa Afrika, ilikuwa hapa. Kuna watu wa South Africa wana makaburi yao hapo Mazimbu, hapo Morogoro. Nchi hii imetoa vitu vingi kwa nchi zingine. Leo hii si kwenda South Africa ni kama kwenda ugenini, lakini uhuru wao wameupatia hapa. Zambia, Namibia, Angola, Botswana, Msumbiji, sisi ndio baba yao tumewakomboa hapa. Watanzania wamemwaga damu zao kwa ajili ya kukomboa nchi za wenzao, kwa sababu Mwalimu Nyerere hakuwa anajiwazia mwenyewe, alikuwa anawazia Waafrika wengine. Sasa nchi hii imetoa sana. Panapotokea mambo Mungu hawezi kuiacha. Anapoiangalia nchi hii anaiangalia kama nchi yake takatifu ambayo ameiweka kwa ajili ya kusaidia wengine. Sasa na sisi yametufika. Nitainua mikono yangu. Nitazame milima. Msaada wangu katika wapi? Msaada wangu katika Bwana. Yeye akulindaye hata lala wala hata sinzia, yeye aliye mkuu wa Israeli. Namalizia tena kwa maneno ambayo yashike sana. Rais wa nchi ndio icon ya nchi. Rudia tena. Rais wa nchi ndio icon ya nchi. Rudia tena. Rais wa nchi ndio icon ya nchi. Yaani rais wa nchi ndio simbo ya nchi. Kwa hiyo rais wa nchi anatakiwa kulindwa kwa sababu ndiye anayetukusanya wote kwa pamoja. Kila rais anaingia madarakani ametoka kwa Mungu. Hicho nataka akili yako ielewe. Kwa hiyo Rais Samia
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndio rais wa Tanzania, ametoka kwa Mungu. Na kwamba unapoona watu wanamtukana usijambo, hili jambo la kawaida, si jambo la kawaida. Mamlaka ya rais inatakiwa ilindwe na watu wote. Kwa sababu ndio mamlaka yetu, ndio simbo ya nchi yetu. Ndio simbo ya utukufu wetu. Kwa hiyo nasema siku zote kwamba ishu ya corona sio ya Mama Samia Suluhu Hassan, sio yake. Ilikuwepo wakati wa Magufuli, Magufuli akailesist, akaipinga. Lakini ule uwezo wa watu kuhimili mambo na tofautiana. Unajua kwenye ulimwengu wa diplomasia ukipinga corona unaonyesha gani mwehu. Yaani media, kwa mfano niliona jana BBC wanajadili kuhusu Askofu Gwajima, BBC. Eti BBC ndio wananijibu. Jana juzi BBC wanamjibu Askofu Gwajima. Unanijibu wa nini mimi? Mimi sitetei Uingereza. Mimi sijatetea Uingereza, natetea Wangoni, Wandendeule, Wagogo, Wazigua, Waluguru, Wamakua, Wanyamwezi, Wahaya, Wagogo, wanani wengine? Wataita, Wajita, Wamakonde, Wabondei, Wapare, Wachaga, Wanyakyusa, Wabena, wengine? Wandendeule, wengine? Wahaya, wengine? Waha wa Kigoma, wengine? Wandamba, wengine? Wasambaa, wengine? Wakwere, wengine? Mazaramo na tetea. Nasema hivyo kwa sababu Wazaramo ni watani wangu. Mpaka Wazaramo na watetea. Na watetea kwa sababu najua kitakachotokea. Jamani, niliongea habari ya corona miaka 15 iliyopita kabla haijaja. Niliongea na nikaelezea. Sasa kwa nini msinisikilize? Nina neno la kuvusha nchi hii. Tutavuka mkinisikiliza. Kama hamnisikilizi, ninaamsha moyo wa Mtanzania. Ninaingia ndani ya moyo wa mtu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ninamwamsha aseme sichanji. Yaani nauamsha moyo.